每人都是你的意思。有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 你We'll have the police arrive now. I'm going to go to the house. Na asipopatikana najua itasumbua familia yako. Itasumbua. Ndio kama familia toa pesa. Hata itawazunguka. Kaji wewe una askari? Wewe una nini? Kanyara sini nishika rasimu kuchira. Na Guys, this is a crime scene. This is a crime scene, and bodies are being retrieved. So far, they've retrieved more than 9 bodies since 2 days. This is the third day of retrieving. So, most of the body are mutilated and dismembered, and others missing body parts. So, we are waiting to, because you can see there's someone who's going in from the other side. Going in. I'm going to go to the hospital.
Kidogo. Bodies are being retrieved here. Bodies from where? From inside the quarry. Bodies inside the quarry. Chunga simu. Do it like this. Guys, that time will take you anytime from now. My data will deplete. So if you see my number on the screen, please just buy bundles so that atu katiki. Nataka kuona huyo mtu anatoa watu. Guys, buy bundles first. Bundles zangu zinakatika. So far, 9 bodies have been retrieved. People have decided to retrieve the bodies because no police officers, no any officers around. So just residents have decided to retrieve the body. That's the number of the retriever there. That placard, you see, that's the number there. So you can send something to the retriever's number. I hope you can see it. That's the retriever number over there. Habari mzuri. More than 9 right now bodies have been retrieved. So you can see from the other end, that's where the retrievers are. My partner's body is 9, not today. That was yesterday and the other day, they totaling to 9. Today, we are waiting. They have not retrieved any as at now. Oh,
yote ni mbaya. Okay, sorry. Weka hapo. Yes, people are in there. Guys, data is depleting. 45 MBs remain. Guys, that place is risky, so I can't really risk my life in there. I can't really risk it. Can't see anything. Yeah, we'll be seeing heads for the meantime. Cover your mouth and nose. I am covering. I've covered my mouth. The rainbow month of eight so far. Nine. I am a fool. I am Guys, kwanzia hapo. Hiyo yote ni maji unaona huko. Bado tushazama tayari kwa mavumbi. Sio ikizama hapo pia inaweza kuwa maremo. Kwanza ni mbaya zaidi ndio unaenda na kujia. Guys, let me take you to a certain place. Guys, already you can see my boots, how they're looking. This is how you're risking. Just to bring it to you, sir.
It's been a YouTube, I have it. Yeah, inside the let me zoom out. Sisi tumeamua kuenda. Mimi nishaingia kwa matope hadi. Nishazama pale juu. Sijui ni matope, sijui ni nini. Hii inashida ita ipanguze tu. Ule mtu tumeza kaenda hadi ule mjinga ule. Aibu. Jamaa bado hajaingia kumbe. Mwenye alifaa ingie ndani. Aliingia but sasa ni kama aliogopa tena. Mwingine ndiye anaikuja anaingia. Ya alifika ndani akaona hapa hapana. Alifika ndani akaona hapa hapana. Hapo nimechafuka. Nimeingia kwa hapo. Pale juu. Eh? Yaani mamili hapa ni nini? Bwana. Ndiopote wengi sana. There's someone who's going in. You can see from the other. Let me zoom. There's someone who's going in. See from the other end. You go live? Nona ile na shughuli nyingi. There's someone going in to rescue. Yeah? Ay. Your kamba is strong. Huyo sasa shida ameunganisha yo kamba. Wako wawili ama? Wawili. At least one of wawili. You can see they are in now. Hapo kuna maji, kuna maji. Deep sana is very deep here and deep sana. Ametoa ngapi bado ndo ameingia saa hizi? Wewe watu wametosha.
What's going on? JP Remedy. This is a crime scene. More than 9 bodies have been found here since 2 days. This is the 3rd day of retrieving. So we are expecting more bodies from this quarry. Most of the bodies have been mutilated and dismembered, and body organs missing. Nimezama pale juu. Niko pale kwa ndalo lolo. Na maiti. Wewe ndio ndugu wangu wewe umetoka huko sasa. Alai. Nikami ndio nimeingia ndani. Wala wewe ni ingia na wewe live na ndagwa. Nadhamo ni mmoja ametoka ndani. Jamaa yako na shida gani? Kama hiyo ndio shida inamsumbua kuja. Ukicho imeenda nini? Shia na kuokota chupa. Wewe una miguu wala kuja. Tutatolewa hapa ndani kwa maiti. Ndani. Eh, utamtoa mtu mmoja. Kama unakuja kuja. Wewe mwenyewe ni mlevi anashuka anashuka. Sasa tukutoa bangi kwa kuamka. Kadi bangi wao ugumkuja hapa sasa huyo ni marehemu. Anadishia wanaona na chini. Anadishia watu wapi? Anadishia watu na chupa na tunazungusha jana tukachoka. Wanaona. Eh? Yala minyoka bo. Umba hadi kiona mwenye umba amepigwa inakimbiaga. Eh, umba imeingia kamisi. Yezi ngojea. Acha ngoja juu najua next ni mimi. Yeah. Kikao hapo ngumu na haya inakaa ngumu. Yeah. Hii kiona mwenye umba amekunyorosha inaleta bidii. Na ameshindwa. Ya kuna mwili zinajitolea. Hey Tabatha. Bora wanatoka nikawa wameshindwa. It's very hard. Oh,
Kwani ulienda? Ikino watu wengine, saa nini yake kwa hapa? Watu wengine wanatafutanga tu shida. Kuna msee amekuja anasema, anaambia watu watoke hapa ndani, ati hii ni place yao ya kazi. Why laughing? There's someone here. He wants people out of this quarry because he says that this is his workplace. So he wants everyone out. This man here, this one. Si askari, ni wazimu tu. Guys, hizo bundles, ziko wapi? Bundles ziko wapi? Huyu ashughulikiwe. He wants everyone out here. You know, we are east at the quarry. We're just on top of trash. Down this trash, there's water. Down the trash, you can see water from the other side. So we're just risking, guys. We are risking. Recharge your 400 successful. Thank you so much for the credit. Yeah, we're on top of this water. That's why if I tell you guys, buy data bundles because you're risking. Ametoa tear gas. Kuna maji chini, ya kuna maji chini, tuko juu ya maji. Ona hii ni trash. See, ona kenye imenifanyikia. Look at my boots, how they look. Imeingia kwa matope. Yeah.
chupa ingine. Ya metupa tia gas huku ndani. Wendi mabaya lini. Ametupa tia gas man. Easy shash, easy foreign. Amanda, why you not watch? The moment to share tear gas, man. We've been tear gas by Need tear gas. Get a guy, your quarter, my ally. Wazimu ni wengi ke. Wewe pia unatoa tia gas wapi? Huyu jamaa alitoa tia gas wapi? A mad person tia gas us guys, it's really hard. Jana kuna moja ilirushwa safety pin. You've been tear gas by a mad person. Jamaa muone akona mali. Thank you guys. Thank you for the credit. Guys, atujui kama ametumwa. Guys, namba yangu iko hapo juu. Credit, M-Pesa, it's okay. I appreciate it. It's reached a point whereby we are being tear gassed by mad people. Metutupia kilokol. Tunataka foreign. Tunataka ile tamu. Wende wazimu ni wengi Kenya. Kama wazimu anabeba tiaga sasa hii serikali. Mwingine atakuja hapa atuambie jokes hivyo kumbe ako na bunduki. Eh, hey, nyinyi mnafurahi ni jokes. Sasa umeona huyu tumekuwa tunaona ni jokes kumbe jamaa ako na tiaga sio kweli. Jamaa atakuja na bunduki tena mseme ni jokes. Jamaa atakuja na bunduki mseme ni jokes. Tujaribu. There's someone in there. Ndio yule huko. Mbona ndio yule huko ndani? Mbona ndio yule? Wewe wa jamaa hapo ni riski. Hao sio wasiende huko. Unajua mtu mmoja akishindia mwingine, wewe itakuwa mimi. Yeah. Mwingine atalamu. Sasa sahi mmoja akiingia ndani, yule mwingine akishindia na haya. Guys, I'm risking here, so. Thank you.
Mimi naambiwa tu huku huku na life yako na risk. Hiyo maji hapo ni hapo mahali. Umeona ndio hii maji hapa. Hata hii tumekanyaga zini maji. Eh, sasa at least huku ni strong. Huko umeona venye inacheza cheza. Unaona jamaa mali anaenda. Eh? Au unaendelea kusonga tu? Unataka kuwa mafunga kama. Na hui awa. Awa. Sasa wanaenda kufanya nini? Kibao ni mzito wa ndapo. Yowe. Uge nginyawa uke. Ahai we, zibo nechao yu. Ligia nguvu waza. Leo kuna body imepakia ndo watu wameingia ndani. Tusema na ule mse uko ndani. Ameingia uko sahi. Kama bora mnatetea watu kama ni kukufa aje tukufe wengi. Eh, yeye ndio kufa peke yenu. Hii inatumika peke yake tu. Sasa siitumisha hii. Nadunga nayo chini. Inakuwa kesi ingine tena. Anajua mamori hawezi mtoa saa hii juu anataka pesa. Anamtoa baadaye. Nini ya? Nini imefanyika hapo kwani? Ujaona ameingisha ile mti chini yao kikapotelea. Imagine watu wanatoa, angalia kwenye watu wanaingia na watu wametafuta wenyewe. Wamejimobilize, gava wametulia tu, nikaa kuna kitu inafanyika huko. Kama hakuna kitu imefanyika. Eh, hey, kuna jokes. Ngio ndo wao na ndio huko. Jina. Harisi na Jaji. Tuangalie jamaa watia gas asirudi man. Alikuwa na hiyo moja. Jamaa alikuwa sasa hii leo lazima nitumie hii. Anabeba tiaka. Akatafuta wapi ndio naweza tumia hii kitu. Pale katikati tiaka atapigwa. Acha nitoe wale watu huko ndani. Tuwe wale huko. Lakini ameweka. Unaona rush yake ndani. Najua amekuwa kijifilo ofisa venye amekuwa nayo kwa back. Sasa imeisha. Ana injini. Hiyo moja tunadumishia zaidi ya 10. Inaziangalia tu. Na jamaa ana gloves. Hey, gava iko na serious. Hata human rights leo hajakuja. Hawako leo. Hivyo ni mkono mkono. Na sasa wale wanatafuta nini hapo?
Palada huko jamaa amestuka. Aya ameshika kama amestuka. Zingine zimetolewa leo mabado. Na mtu anaingia na ile side umeona? There's someone going in from the other side. Kambe mekwama. Na majanenia. Kambe mekwama. Atrem. Asi panda jua leo zisonga. Au watu wote wanastahili. Walienda na ndio ile mbona umeishikilia huko kwa mkono? Leo pesa yangu ndio inapatikana. Wala mko resign. Unaona akitoa mmoja ni hiyo ni kufutwa. Hiyo si kuresign hiyo. Kwa mmoja. Kama resign hiyo. Yeye na kwa watu story ya kuadanganya lakini alifutwa huyo kazi. Mwafrika resign wewe. Hiyo ni formalities tu watu wali wanasemanga ndio asiharibiwe CV wanasema tu ame resign. Aonekane ni mzuri. Lakini alifutwa. Na alifutwa juu ya watu kuingia parliament si hata tu watu kuuawa.
my people, I can't continue risking my life here. Let me get out. Mimi natoka, nimechoka guys. Nimesimama for 3 hours. Oh, Rabi urudi bro. Yule ndio anashika kadi, ama ndio machunde kidogo. Hapo unaingia kitu ngumu tu. Anasema ufai kuchukua kamera. Hapana. Unachukua tu, ingia tu. Hata wacha nikwambie serikali hiyo ni I have mask, but I'm tired, guys. I'm hungry. I'll come back. I need to go and change. I wish I could show you my clothes, how they're looking like. Hey. See my boots. I'm not comfortable at all. I'm trying to get out of Kikuja.